Siku ya leo ni siku muhimu, siku ambaye tunamkumbuka shujaa wa taifa hili letu la Kenya, shujaa ambaye alijitolea hali na mali kwa sababu ya uhuru wa wananchi wa jamhuri hii yetu ya Kenya, lakini pia shujaa ambaye alichampion ile devolution ambaye siku ya leo wa Kenya kutoka kila kona wanajivunia tukiwa tumepeleka services na pesa mashinani na waamuzi wa njia ambaye hiyo pesa itatumika kutoka hapa mji mkuu wa Nairobi na kupeleka kule mashinani ambapo wananchi wenyewe wana uwezo wa kujiamulia yale ambaye ndio ya muhimu kwao na kuweza kutekeleza haya kwa sababu ya zile hela ambazo serikali ya kitaifa imedevolve katika